Ni kwa nini umeme umekuwa changamoto? Kuna watu walijificha wakati wa sensa. Serikali hawajawaweka kwenye bajeti ya umeme. Na ndio maana sasa hivi umeme hautoshi. Ala! Kutongoza ni kuomba shida na tabu za mwanamke ziwe zako. Ala! Ala! Unasema mapenzi ya kweli hayahitaji nguvu ili mambo yaende. Hujiendesha yenyewe. Ala! Ala! Unasema Tanzania ndio nchi pekee unajitahidi kutafuta pesa, alafu kuna ndugu zako wanatafuta watoto, wanategemea uje walee. Ala! Ala! Unasema demu wako sawa tukatai, lakini hiyo kitu yake ni yetu sote. Ala! Ala! Unasema kamwe usimchague mtu ambaye hata yeye hana uhakika kama unamfaa. Ala! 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 Upendo ni nini? Upendo ni mfano wa mziki mzuri unaoimbwa na mtu, lakini sio wote wanaweza kuuimba. Ala! Ala! Unasema ukitambua thamani yako hautakuwa na mashaka juu ya maamuzi yako mwenyewe. Ala! Ala! Ni kitu gani kinauma kwenye mapenzi? Hakuna kitu kinachouma kama umevaa umependeza, unataka kutoka, bi mkubwa anakuambia washa jiko la mkaa. Ala! Ala! Unasema nimeshapata nyimbo za kuplay kwenye harusi yangu, bado mke sasa. Ala! Ala! Unasema mwanaume ukiwa mkali na utoi pesa ya matumizi nyumbani unaonekana kama umechanganyikiwa. Ala! Ala! Unakuta mtu anakwambia, kwa nini usitulie na mpenzi mmoja mpaka kifo? Kusema kweli, wewe umeona wapi kifo kinatulia na mtu mmoja? Ala! Ala! Unasema jinsi ulivyoshikilia simu yako muda huu ndivyo jinsi Mungu alivyoshikilia maisha yako. Mwambie Mungu asante. Ala! Lini utaacha kuvuta bangi? Nitaacha kuvuta bangi siku nikimuona mchoma vitumbua mwembamba. Unasema kwenye haya maisha namuogopa Mungu, njaa na wazazi. Nyie wengine mnajisumbua tu. Ala! Ala!